Mimi, mbona mnaongea kama sauti hamna? Hamjara. Eh, hamna. Wewe rafiki yako kwa muda. Wewe ni rafiki yangu changu chake chake changu. Karibu kachemeji. Asante. Umechelewa vipi? Ah, nilipanda kadaradara. Sasa pale kati hapa, karibu na vingunguti nikakuta kaforeni. Ikabidi nitoe buku mbili tena nipande kapikipiki ni wawai, ni kuwai. Eh, na niseme ni wawai, niseme ni kuwai. Wait, Hebu muulize unakuna kuna nini? Kuna mbuzi. Mbuzi kidogo bado hajakauka kauka vipi? Basi nipe kuku nusu. Hako kuku nusu. Kwa aina gani broiler? Broiler nipe broiler. Ah, upendo wa Kiswahili. Kiswahili wa kumwagumwa. Na wewe? Mimi asante, mimi nimeshakula nyumbani, nimeshiba. Kweli? Mishiba mimi. Bwana wewe au unaogopi? Hapana. Wewe usioni nomi bwana sema tu. Mimi nimeshakula mishiba. Huyu mimi rafiki yangu sana, mteja wangu mzuri sana. Ndio maana nimwalike zote. Hamna mimi nimeshiba. Asante. Kweli kutoka moyoni. Kutoka moyoni. Mimi nimeshakula ndo nikaje hapa. Sasa hako kakubwa kutengenezea na nini? Na ndizi zilizo kukaanga zile. Zikate katikati kama nne hivi. Mshale bukodi. Mshale. Ah, ndizi nne. Sio mbaya. Wewe ndo mshiba. Usioni aibu kashimeji bwana. Mshiba. Jisikie uko nyumbani bwana. Sijali, yani nimeshiba. Kweli. Kinywaji gani? Nipe Lady Lebo. Lady Lebo. Lady Lebo. Mbona mapema sana? Hiyo si nini whisky, ndio. Bwana ile. Naijua hii shilingi 100 na nusu. Laki moja na nusu unajua bwana mdogo. Lebo kale. Hivi? Bwana mtangu shemeji hapa yuko wapi? Na wewe unakunywa nini? Mimi nipe tu maji. Namba kwa maji ya baridi. Maji? Wewe unyu hata pombe unyu? Hapana, maji mimi yananitosha. Wewe muongo wewe. Akiamu kuna maji yananitosha. Hata kabia fulani. Hapana. Kwani mtanga hapa shemeji yuko wapi? Hapa. Ka shemeji kako hapa ndio. Shemeji huyu kamchumba aka. Sasa mbona anakupigi sana? Ana kutandika kweli kweli yani si mchezo. Yaani umeulizi kwanza umeulizi nini? Chakula huyu kasema mishibo. Huyu ndio shemeji mwenyewe kataji kuku. Kwanza kaulizi nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi jikauka kataka tena kuku nusu. Mwani. Kinywaji tena Lady Lebo. Najua 100,000 na nusu. Naelewa. Sasa kwa nini huyu wakati huyu ndiye mkewa anakupigi bei namna hiyo? Wewe usijali. Wakati mimi nimezoea rafiki anayemsindikizi mkeo au mpenzi wako ndiye anayekupiga wewe. Sasa wewe bwana, wewe kipato chake nakijua. Unamtaji 100,000 na nusu.
Lady Lebo jamani. Na wakati wa kuondoka, naondoka na nini hapa? Si mambo ya request. Mambo ya request. Kwani tusonge na daladala. Kuna bila zina kujitesa tesa wewe. Tungepanda hata daladala, wala ina shida ya maboti siku. Wewe ukoje? Nini tuanze kupandana? Wewe ukoje? Kina majashi majashi ya kuchukeni mabomba. Mtanga. Hapo umepigwa. Hii kwambia kabisa huku mwanamke. Huku manundu. Huku nakuliza uso. Mimi nakwambia kabisa mtanga. Unaona? Hakuna kashida tafanyaje bwana. Kama wengine wanasema uscout kwanza bila kabla ya kutaka kuoa uscout. Huku linda mbwanda. Huku linda mbwanda huko. Huku ndo kwenyewe kila laptop. Hana shauri kitu vizuri tupanda dawa. Baada kitu chenye kilipale. Kitu kilipale. Ina request. Kitu kilipale. Tunapanda goal tunaikwepo. Leo atapata mpaka hapa. Kuna masuala ya kwanza kutembea kutoa na majasho. Mdogo wangu umepata kazi sasa hivi benki. Na mimi? Hamna. Mimi si niko hapa vingongoti nauza utumbo. Mbona naongea maneno anakutandika mabomu ya uso ushituki? Kwani nafikiri sisitoki au kasura tu akaonyeshi kushtuka. Lakini moyo wangu umeshakufa. Moyo ushadeni. Chombo hiki. Ni tofauti kabisa. Unaitwa nani? Naitwa Amne. Okay. Yaani hamna shida. Hamna shida ni Amne. Sasa shemeji vipi unaleta? Unaleta? Ngoja kwanza. Ngoja kwanza mtu wa ananishauri kabisa. Sasa mtu si mtu mzima. Kwani wanaoshauriwa vipande. Si watu nao wazima. Rais mwenyewe anawashauri. Rais. Wanji Mama Samia Suluhu Hassan anawashauri wake. Sina kwambika jitu kwa mtaani. Unaangalia mzani. Mzani unaelemea wapi? Hamna mtu wapi. Shemeji, shemeji. Shemeji mtu hapa pata. Ha, tabaka kubwa. Acha ngome. Okay. Ah, umeshashiba. Ha, sawa mtanga. Usimjua maswali wichi kukilichokuwa chako mapema. Ah, ngoja bwana. Pili pale. Oye kabila gani hapo? Kilimanjaro. Chumi. Chumi mwenzangu huyo. Mimi nimesomea uchumi chuo kikuu pale. Tukiapiza. Kikombe kinaleta sasa. Kikombe kinacholeta. Na ungeenda kashimiji kama kuna kashida. Story nakula. Sawa, lakini kwanza mkatambuana hata harusini pale kile kitu chakula bila utambulisho, ndio? Hata mimi nika tusimamie ndio. Ndio jinsi ilivyo. Eti harusini unaweza ukaleta chakula bila watu kutambuana? Ah, haiwezi. Ukikaa na mtu akikutambika ngumi pale. Ah, inakutia mshaka. Akikukaba. Haiwezi kukuelewa. Lazima tutambuane huyu mtoto wa mjomba na mkewe bwana harusi. Huyu rafiki yake na bwana wake si kitu wala mali. Kwa hiyo mpaka umshike. Shemeji wewe unakosea mwenye mafaili, wewe unakosea mwenye mafolder. Umegusi babayo. Au na unaona kama sana wewe. Yaani mbona nini? Mbona kukuma sana? Wewe ni uwe mtu hivi ninakuona. Kwani una uwe mtu unakuona hivi? Tunachukua bure sisi hapa. Unachukua bure nini ile lebo? Ile lebo? Ile uze. Aleti bwana tuli. Ah wale sikupi shemeji, naomba nisamehe leo. Wewe mimi namjui ndugu. Unaona wewe? Fanyaje? Yaani nataka niongee na huyu kitu fulani. Huyu katoka Moshi na mimi tunaelewa pale njia kwenda Tanga kwa. Rafiki yangu unazungumzia hapa. Kuna vitu vingine vya kuongea pembeni. Wewe ushaagiza wana hebu msikilize. Hebu nani niongee na huyu kwanza. Hebu msikilize mwanzo kwanza. Ayo samahani na kuja sasa hivi. Ndio. Hebu ongea naye kwanza. Kama unakuja sasa hivi. Kwani ulishuhudiaje kwanza kwa vile vile? Iko ikawaje ukaagiza ile lebo? Kwani wewe unauza nini huko ndani? Sinauza vinyaji watu wanyu. Pamoja nauza mimi lakini najua deni atakopa au mimi nikupa ndai mimi shemeji. Wewe kile siku unanifanya. Sawa, sawa, lebo achana nayo, naomba chips. Na nini? Nakutuma nini? Kuku nusu na ndizi ndizi tulete. Kuku nusu? Kuku nusu. Unakula peke yako kuku nusu nzima. Sasa utakaliza nani? Usipende kujiingiza kwenye madeni makubwa wewe shemeji. Haya keshi. Keshi? Ana ipo ni mjui. Anaongea hapa anakuja. Analipa nani? Analipa nani yeye? Kwani mpaka niita nani? Mwanzo kwanza ushasepa. Ashasepa? Abiri chunga mtu wako. Wewe unataka ile label, ile label nimekuponza hii.